أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Muminin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema, katika kumbukumbu za maswahaba wa Badri nilikuwa naeleza kuhusu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na nilikuwa naeleza kuhusu sifa zake. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa na daraja gani, na ni daraja gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia? Kuhusiana na hilo kuna baadhi ya riwaya. Abu Bakr Siddiq alipata bahati na fadhila hii ya kwamba katika zama za Makka Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kumtembelea nyumbani kwake mara moja kwa siku. Amr bin As alisimulia ya kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam alimteua kiongozi mkuu wa jeshi katika vita vya Zatu Salasil na akamtuma, na anasema kwamba mimi nikaja kwake na nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika watu ni nani aliyempendwa wako? Mtume akasema kwamba Aisha. Nikasema kwamba katika wanaume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba baba yake. Nikasema kwamba nani mwingine? Mtume sasa akasema kwamba kisha Umar bin Khattab, na hivyo akawataja baadhi ya kina baba wengine. Salama bin Akwa anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba Abubakar ni mbora kuliko watu wote isipokuwa awepo nabii yeyote. Anas bin Malik anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, katika umati wangu mtu mwenye kuhurumia umati wangu zaidi kuliko wote na kurehemu ni Abubakar. Abu Said alisimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, watu wenye daraja ya juu na watu waliopo chini yao, wao watawaona kama nyinyi mnavyoiona nyota inayoandama. Yani watu walio chini watawaona watu wenye daraja ya juu kama nyinyi mnavyoona nyota inayoandama huku mbinguni, kama mnavyoangalia nyota inayoandama huku mbinguni. Na Abubakar na Umar ni miongoni mwao, yani wao ni wenye daraja za juu na watu watawaona kama nyota inayoangaliwa inayokuwa juu. Na Mtume akasema kwamba wote ni wazuri walioje. Hata Abu Huraira alisimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna mtu aliyenifanya hisani isipokuwa nimempatia malipo yake, isipokuwa Abubakar. Abubakar amenifanya hisani na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atampatia malipo yake. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika marazi yake ya mwisho alisema kwamba
katika watu hakuna mwenye kunitendea wema kwa nafsi na kwa mali yake zaidi kuliko abubakar bin abu kahafa. Kama katika watu mimi ningemfanya kuwa rafiki yangu, basi ningemfanya abubakar kuwa rafiki yangu. Lakini urafiki wa islam ni mbora kuliko mambo yote. Katika misikiti huu madirisha yote muyafunge isipokuwa dirisha la abubakar. Hiyo ni riwaya ya sahih bukhari. mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba abubakar anatokana nami na mimi natokana naye. abubakar katika dunia hii na huko kwenye akhira ndiye ndugu yangu. kuna riwaya ya sunan tirmizi inayosema ya kwamba hat anas alisimulia ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu abubakar na hat umar alisema kwamba hawa wote ni viongozi wa watu wa peponi wenye umri mkubwa miongoni mwa waliotangulia na watakao kuja baadaye isipokuwa mitume na manabii. na ewe ali usiwaambie hawa wawili. alipomwambia hat ali akamwambia kwamba asiwaambie. hat anas anasimulia ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa wahajiri na answar alikuwa ana watembelea na alikuwa anaketi kwao, na abubakar na umar walikuwa pamoja naye, na hakuna mtu ambaye alikuwa akimtizama isipokuwa abubakar na umar. wao walikuwa wakimwona mtume saa salam na mtume saa alikuwa anawaona, na wao walikuwa wakitabasamu kwa kumwona mtume saa salam na mtume saa alikuwa anatabasamu kwa kuwaona. hat ibni umar anasimulia ya kwamba mtume saa salam alimwambia hat abubakar kwamba wewe ni rafiki yangu katika haus na wewe ni rafiki yangu katika pango. Hazrat Jubair bin Mutam alisimulia ya kwamba mwanamke mmoja alimjia mtume sallallahu alaihi wasallam na akaongea naye kuhusu kitu fulani. mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia jambo fulani. mama huyo akasema kwamba ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam, waonaje kama mimi nisikukute, yani baada ya kifo chako nikihitaji kitu fulani? mtume akasema kwamba usiponikuta basi uende kwa abubakar, yeye atakutimizia haja yako. hata ibn umar anasimulia ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka nje na akaingia miskitini, na hata abubakar na hata umar, mmoja alikuwa upande wa kulia kwake na mwingine alikuwa upande wa kushoto kwake, na mtume alikuwa ameshika mikono yao. kisha akasema kwamba sisi siku ya kiama tutainuliwa hivyo. hat abdullah bin hatab anasimulia ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona hat abubakar na hat umar na akasema kwamba hawa wawili ni masikio na macho, yani ni miongoni mwa marafiki zangu wa karibu. hata abu said khudri anasimulia ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila nabii anakuwa na mawaziri kutoka kwa mbinguni na kutoka kwa watu wa ardhi. upande wa mbinguni mawaziri wangu ni jibrail na mikail, na upande wa watu wa ardhi mawaziri wangu ni abubakar na umar. kisha akawapatia bishara ya kuingia peponi. said bin musayyab akasema kwamba hata abu musa ashari aliniambia ya kuwa yeye alifanya wuzu katika nyumba yake, kisha akatoka nje na akasema kwamba mimi nitaendelea kubaki na mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa siku nzima nitabaki na mtume sallallahu alaihi wasallam. yani siku ile yeye akajitolea wakfu kwa ajili ya kumhumidia mtume saa salam. ye akasema kwamba ye akaja miskitini na akawauliza watu kuhusu nabii saa salam. watu wakasema kwamba ametoka nje na ameenda upande ule.
anasema nikaenda nyuma ya mtume salallahu alaihi wasallam na nikaendelea kuwauliza watu kuhusu mtume saa salam hadi mtume salallahu alaihi wasallam akaingia kwenye sehemu iliyokuwa karibu na bere aris ambayo ilikuwa kisima karibu na msikiti wa kuba. mimi nikaketi karibu na mlango wake na mlango wake ulikuwa ni wa matawi ya mtende. mtume saa salam akamaliza haja yake na akafanya wuzuu. mimi nikainuka na nikaenda kwa mtume saa salam. nikaona kwamba mtume salallahu alaihi wasallam ameketi juu ya bere aris na alikuwa ameketi juu ya ukuta wake na alikuwa ameinua kitambaa kutoka miundi yake na mtume saa salam alikuwa ameininginiza miguu yake kwenye kisima. mimi nikamsalimia mtume saa salam na nikageuka nyuma na nikaketi kwenye mlango. nikasema kwamba leo mimi nitakuwa mlinzi wa mtume salallahu alaihi wasallam. katika muda huo hata abubakar akaja na yeye akapiga hodi. nikasema kwamba ni nani? ye akasema abubakar. nikasema kwamba ngoja. kisha nikaenda kumwambia mtume salallahu alaihi wasallam kwamba ni abubakar ambaye anaomba rukhsa ya kuingia ndani. mtume akasema kwamba umpatie rukhsa na pia umpatie habari njema ya kuingia peponi. nikaaja na nikamwambia abubakar kwamba ingia ndani na mtume salallahu alaihi wasallam amekupatia bishara ya kuingia peponi. abubakar akaja ndani na akaenda kuketi upande wa kulia wa mtume salallahu alaihi wasallam juu ya ukuta wa kisima na akaninginiza miguu yake kwenye kisima kama mtume saa salam alivyokuwa amefanya na akainua kitambaa kutoka miundi yake. kisha nikarejea na nikaketi na nilikuwa nimemwacha ndugu yangu nyuma kwamba akifanya vuzuu aje kukutana nami. nikajisemea moyoni mwangu kwamba kama allah anamtakia fulani wema, muradi wake ulikuwa ni ndugu yake, basi atamleta. nikaona kwamba mtu mwingine anapiga hodi. nikasema kwamba ni nani? akasema kwamba ni umar bin khatab. nikasema ngoja. kisha nikaja kwa mtume saa salam na nikamsalimia na nikasema kwamba umar bin khatab anaomba rukhsa ya kuingia. mtume saa salam akasema kwamba umpe rukhsa na umbashirie bishara ya pepo. nikaja na nikasema ingia ndani na mtume salallahu alaihi wasallam amekubashiria bishara ya kuingia peponi. ye akaja ndani na akaketi upande wa kushoto kwa mtume salallahu alaihi wasallam juu ya ukuta wa kisima na akaninginiza miguu yake kwenye kisima. kisha nikarejea na nikaketi na nikasema kwamba allah akimtakia fulani wema basi atamleta. nikafikiri tena kuhusu ndugu yangu. katika muda huo akaja mtu mwingine na akapiga hodi. nikasema kwamba ni nani huyu? ye akasema kwamba ni usman bin affan. nikasema ngoja. nikaenda kumwambia mtume saa salam. mtume saa salam akasema kwamba mpe rukhsa na umpe bishara ya kuingia peponi. na pia mtume saa salam akasema kwamba ijapokuwa msiba mkubwa utamfikia, mimi nikamjia na nikamwambia kwamba ingia ndani na mtume salallahu alaihi wasallam amekupatia bishara ya pepo. japokuwa kuna msiba mkubwa ambao utakufikia. yeye akaja ndani na akaona kwamba sehemu ile imejaa. kisha yeye akaenda kuketi upande wa pili wa mtume salallahu alaihi wasallam. hat anas raziallahu taala anhu anaeleza ya kwamba nabii salallahu alaihi wasallam alipanda juu ya mlima wa uhud na pamoja naye walikuwepo hata abubakar na hata umar na hata usman. mlima ule ulianza kutikisika. mtume akasema kwamba ewe uhud tulia. mimi naona kwamba mtume saa salam alipiga mguu juu yake na akasema kwamba hakuna mtu juu yako isipokuwa nabii mmoja na sidiq mmoja na mashahidi wawili. said bin zaid anasimulia ya kwamba mimi natoa ushahidi kuhusu watu 9 kwamba wao ni watu wa peponi, na kama niseme kuhusu mtu wa 10 sitakuwa mwenye mazambi. wao wakasema kwamba kivipi? ye akasema kwamba tulikuwa pamoja na mtume saa salam juu ya mlima wa hira na mlima ule ukaanza kutikisika. hapo mtume salallahu alaihi wasallam, riwaya ya kwanza ilikuwa ni ya bukhari na hiyo ni ya tirmizi, humo kuna habari za hira. hapo mtume saa salam akasema kwamba hira ngoja.
na tulia, kwa yakini juu yako kuna nabii na sidik na shahid. Mtu fulani akamuuliza kwamba watu wa peponi wale wa 10 ni kina nani? hata said bin zaid akasema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam abubakar, umar, usman, ali, talha, zubair, saad na abdurrahman bin auf. na akasema kwamba mtu wa 10 ni nani? said bin zaid akasema kwamba ndiye mimi. khalifa mtukufu anasema kwamba iwe wazi ya kwamba katika riwaya hii kuna maswahaba 10 wenye daraja za juu wametajwa, ambao mtume saa salam katika maisha yao alikuwa amewapatia bishara ya kuingia peponi. watu hawa walikuwa wapendwa wa mtume saa salam na pia washauri wake, ambao katika istilah ya sera wanaitwa ashra mubashira, yani watu 10 waliopewa bishara ya kuingia peponi. lakini pia ieleweke ya kwamba pamoja na hawa walikuwepo maswahaba kina baba na kina mama walio wingi, ambao mtume sasalam alikuwa amewapatia bishara njema ya kuingia peponi. hivyo pamoja na watu hawa 10 kuna maswahaba takriban 50 kina baba na kina mama ambao majina yao yanapatikana katika historia, na pia walioshiriki katika vita vya badar na walioshiriki katika vita vya uhud na walioshiriki katika bait rizwan, yani wakati wa suluhu ya hudabia, pia walipewa bishara ya kuingia peponi. hata borara anasimulia ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ni nani miongoni mwenu aliyefunga saumu? Abubakar akasema kwamba mimi. mtume sallam akasema kwamba ni nani miongoni mwenu aliyeenda kushiriki katika jeneza? Abubakar akasema kwamba mimi. mtume sallam akasema kwamba miongoni mwenu ni nani aliyemlisha maskini? hata Abubakar radhiyallahu anhu akasema kwamba mimi nimemlisha. mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba miongoni mwenu nani ambaye ameenda kumtembelea mgonjwa? hata Abubakar akasema kwamba mimi nimemtembelea. hapo mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu ambaye mambo haya yamejumuika katika zati yake ameingia peponi. hiyo ni riwaya ya sahih muslim. hata borara anasimulia ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jibrail alinijia na yeye akashika mkono wangu na akanionyesha mlango wa peponi, ambao kwa kupitia mlango ule umati wangu utaingia. hata Abubakar akasema lau kama mimi ningekuwa pamoja nawe na ningeuona. mtume akasema kwamba ewe Abubakar, wewe ni mtu wa kwanza katika umati wangu ambaye ataingia peponi. Musleh Maud radhiyallahu ta'ala anhu akieleza ufafanuzi wake anasema kwamba safari moja mtume saa salam alikuwa ameketi kwenye majlis fulani na maswahaba walikuwa wameketi pamoja naye. hapo akaanza kueleza kwamba katika pepo kutakuwa na hivi na vile, na kisha akaeleza kuhusu neema zake ambazo allah alikuwa ameweka kwa ajili yake. hata Abubakar aliposikiliza akasema kwamba ya rasulallah, ufanye maombi kwa ajili yangu kwamba katika pepo niwe pamoja nawe. na katika riwaya zingine kuna sahaba mwingine ambaye ametajwa, na katika riwaya zingine kuna jina la Abubakar ambalo limetajwa. mtume akasema kwamba mimi nina imani kwamba utakuwa pamoja nami, na pia nafanya maombi kwa allah kwamba itokee hivi. mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza habari hiyo, basi maswahaba wengine pia watakuwa wamepata wazo hilo kwenye mioyo yao kwamba sisi pia tumwambie mtume saa salam kwamba afanye maombi kwa ajili yetu. mwanzoni walikuwa na wazo hili kwamba sisi kivipi tunaweza kuwa pamoja na mtume saa salam katika peponi, lakini aliposema Abubakar radhiyallahu anhu au sawa na riwaya zingine sahaba mwingine na mtume akafanya maombi kwa ajili yake, hapo wakapata mfano na wakajua kwamba hiyo inawezekana. hapo sahaba mwingine akasimama na akasema kwamba ya rasulallah, ufanye maombi kwa ajili yangu kwamba mwenyezi mungu aniweke pamoja nawe katika pepo. mtume akasema kwamba mwenyezi mungu akujalie, lakini aliyetangulia kusema yeye amepata bahati hiyo. Musleh Maud anasema kwamba safari moja mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu ambaye atashiriki katika ibada fulani ataingizwa kwa kupitia mlango fulani kwenda peponi, na mtu fulani ambaye
shiriki katika ibada fulani atapita kwenye mlango fulani, na hivyo akataja kuhusu ibada mbalimbali na pia akaeleza kuhusu milango mbalimbali iliyo 7. hata Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ameketi kwenye majlis hii akasema kwamba ya Rasulullah, watu wataingizwa peponi kwa kupitia milango mbalimbali, kwani watakuwa wamejikita kwenye ibada fulani fulani. Lakini ewe mtume wa Allah, kama kuna mtu ambaye anafanya ibada za aina zote, yeye atatendewa vipi? Mtume akasema kwamba yeye ataingizwa kwa kupitia milango yote 7 ya peponi, na mimi nina imani ewe Abubakar kwamba utakuwa miongoni mwao. Sura amesema kwamba habari hizi zitaendelea katika siku za usoni, na wakati huu nataka kuwazungumzia baadhi ya marehemu na pia nitasalisha jeneza zao. Marehemu wa kwanza ni mheshimiwa Abdul Basit Saheb, Amir Jamaat Indonesia, aliyefariki dunia Oktoba 8 akiwa na umri wa miaka 71. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa mwana wa Maulvi Abdul Wahid Smatri Saheb, na baada ya kupata masomo hadi FA akiwa na umri wa miaka 21 na mwaka 1972 mwezi wa Septemba aliingia Jamia Ahmadiyya Rabwa. Mwaka 1981 akafaulu mtihani wa shahid kutoka Jamia Ahmadiyya Rabwa. Mwaka 1981 akarejea nchini Indonesia kama mbashiri. Mwaka 87 kutokana na ushauri wa Majlisi Amla Indonesia ilipendekezwa kwamba kwa ajili ya kufanya mahubiri nchini Thailand, mbashiri moja wa Indonesia apatiwe uraia wa Kuala Lumpur Malaysia na apelekwe Thailand kwa ajili ya mahubiri. Jina lake likapendekezwa. Khalid Hamsi Rabi rahimahullah taala akakubali jina lake na akateuliwa mbashiri wa Thailand. Baadaye akarejea nchini Indonesia, na katika nchi Indonesia akaendelea kuitumikia jamaat hadi kifo chake, na akaitumikia jamaat kwa muda mrefu kama amiri. Takriban miaka 40 ameitumikia jamaat. Ameacha nyuma mke na vijana 3 na mabinti 2. Mke wake Bi Musli Wadi Sahiba anasema kwamba marehemu alikuwa na uchungu mkubwa kuhusu jamaat na alikuwa anaitanguliza jamaat juu ya vitu vyake vyote. Mimi nikiwa mke wake nakiri kuhusu huduma zake na uhusiano wake na jamaat. Kuna mpwa wake Bwana Tahir anasema kwamba marehemu alikuwa anafuata mwongozo utokao Markaz kwa moyo wote. Safari moja marehemu aliniambia kwamba alikuwa na mpango wa kwenda Malaysia kukutana na familia, na alikuwa amenunua tiketi ya ndege. Takriban baada ya wiki moja nilipokutana naye nikasema kwamba hujaenda Malaysia. Akaniambia kwamba barua ambayo nimepokea kutoka Markaz, sijapata ruhusa kutoka Markaz, hivyo nimesitisha nia yangu kwenda Malaysia. Na pia hakujali kwamba amenunua tiketi ya ndege. Kuna kiongozi mwingine aliyefanya kazi pamoja naye anasema kwamba alikuwa anatufundisha kwa mapenzi na kwa upendo. Alikuwa amir wa jamaat, lakini alikuwa haombi kutoka jamaat vitu kwa ajili ya zati yake, na kitu chochote ambacho alikuwa anakipokea kutoka jamaat alikuwa anakitumia kwa furaha. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Alikuwa anatujia na alikuwa anaangalia barua na alikuwa anatuandikisha. Alikuwa na waheshimu wa bashiri. Alikuwa na elimu kubwa kuhusu jamaat. Alipokuwa anatoa hukumu fulani alikuwa anaomba ushauri kutoka wajumbe wa amila. Alikuwa na heshima na alikuwa amejaa na unyenyekevu. Alikuwa mtu wa watu na alikuwa anawatendea wote wakubwa na wadogo kwa furaha na kwa hulka njema. Alikuwa anaupenda ukhalifa. Alikuwa anatusihi kwamba juu ya amri ya khalifa wa zama tuache maoni yetu yote na tufuate amri zake. Alikuwa anatanguliza nizamu ya jamaat juu ya mambo yote. Alikuwa analinda nizamu ya jamaat. Alikuwa anakuja ofisini kabla ya watu wengine, na akichelewa basi alikuwa anawaambia watu wa ofisini. Na alipokuwa anatoka nje, hata kama aende kwa muda mfupi, alikuwa anawaambia watumishi wa ofisini. Na alikuwa anaangalia ripoti na barua kwa uangalizi mkubwa. Alikuwa anaangalia vitu vyote kwa umakini na kuangalizi mkubwa, na
wakati mwingine alikuwa anafanya kazi hadi usiku. Alipokuwa akienda kukutana na wahamadia wanasema kwamba alikuwa anawaletea watoto wetu zawadi mbalimbali na daima alikuwa anawatendea kwa wema na kwa mapenzi. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa akifanya juhudi ya kuwafurahisha wengine. Amir Sahib kwa ajili yetu na kwa ajili ya wahamadia wa Indonesia alikuwa kama baba wa kiroho. Alikuwa anatanguliza nizamu ya jamaat juu ya vitu vyake vyote. Huzur amesema kwamba hizi ni sifa ambazo kila amiri anapaswa kuwa nazo. Akikasirika juu ya mtu fulani, hata hivyo alikuwa anazingatia heshima yake. Sio maana kwamba amekasirika na aseme jambo lolote, bali alikuwa anazingatia heshima yake, na shabaha ya kukasirika kwake ilikuwa ni ya kumrekebisha mtu fulani. Watu walikuwa wanamwomba mwongozo katika mambo yao mbalimbali, na yeye daima aliendelea kuwajali wahamadia wa Indonesia. Tangu mwaka mmoja, hata katika marazi yake alikuwa akishiriki katika vikao mbalimbali na alikuwa anayatembelea matawi mbalimbali. Mahmud Wardi Sahib ambaye anafanya kazi katika dawati la Indonesia, anaishi hapa Uingereza, anasema kwamba marehemu alikuwa na sifa chungu nzima. Alikuwa na elimu kubwa sana kuhusu jumuiya na kuhusu vitu vingine. Alikuwa na shauku ya kujifunza elimu mbalimbali. Alikuwa na taarifa na habari nyingi kuhusu mada mbalimbali. Alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri juu ya mada mbalimbali. Alikuwa anajua sana kuhusu vitabu vya jamaat na kuhusu mambo mengine. Alikuwa anasoma magazeti bila kukosa. Alikuwa anasoma habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa katika lugha ya Kiindonesia na Kiingereza. Wakati wa kutoa hutuba alikuwa hatoi hutuba ndefu, bali alikuwa akitoa hutuba fupi lakini iliyo na fasaha na balagha, na alikuwa anawafahamisha watu jambo lake kwa maneno ya kawaida. Watu wa matabaka yote waliweza kumwelewa kwa urahisi. Alikuwa anavaa mavazi ya kawaida tu, lakini alikuwa na heshima kubwa sana. Hakuwa na sifa ya kuwaonyesha wengine. Watu wa matabaka yote walikuwa wakiketi pamoja naye na kuongea naye bila shida yoyote, lakini daima watu walikuwa wakizingatia heshima yake na walikuwa wanaongea naye. Kuna mbashiri wa jumuiya na pia ni mwalimu wa Jamia Ahmadiyya, Fazl Umar Farooq Sahib, anasema kwamba mimi nimepata bahati ya kuishi na Amir Sahib tangu utotoni. Jumuiya ya Indonesia ilipokuwa na shida mbalimbali, ilipokabiliana na upinzani, marehemu alikuwa akiwatia moyo wanajamaati na alikuwa anawasihi kwamba wafanye subira na wafanye maombi. Mwenyewe pia alikuwa anafanya maombi kwa unyenyekevu mkubwa. Alikuwa anakuja misikitini kwa wakati. Alikuwa anawajali wakufanya zindagi. Mbashiri alipokuwa anaenda kutumikia jamaat alikuwa anampatia zawadi. Saifullah Mubarak Sahib ambaye ni mwalimu wa jamaat anasema kwamba marehemu alikuwa mfano wa kuigwa kwa wakufanya zindagi. Daima alikuwa akishiriki katika vikao mbalimbali na mipango mbalimbali ya jamaat. Alikuwa anaongea na watu kwa wema na kwa upole. Akija katika majlis fulani, majlis ile ilikuwa inapata bashasha. Alikuwa akitabasamu. Anasema nilipokuwa nasoma Jamia Ahmadiyya baada ya magharibi alikuwa akiketi pamoja nasi na alikuwa anatuuliza kuhusu mambo mbalimbali. Kisha Nuruddin Sahib ambaye ni mbashiri wa jamaat ameandika vile vile ya kwamba huyu alikuwa amir ambaye alikuwa mfano kwa wengine. Mwaka 2018 anasema kwamba marehemu aliweka jiwe la msingi la msikiti wetu. Wakati ule tulikuwa na hela kama milioni 60 tu. Huzur amesema kwamba sarafu ya Indonesia ina kiwango cha chini, hivyo watu wanazungumzia mambo ya mabilioni. Anasema tulikuwa na hela milioni 60 tu, lakini tulikuwa tukihitaji bilioni 1.5. Marehemu alituambia kwamba muanze ujenzi wa misikiti na kisha tutaona manzari ya msaada wa Allah. Hakuna haja ya kuogopa. Kama mnayo milioni 60 basi muanze ujenzi wa misikiti.
zura amesema kwamba hata hawakuwa na 10% baada ya kuwapatia nasaha hiyo, yani walikuwa na 3 au 4 tu. marehemu baada ya kuwapatia nasaha hiyo, marehemu akatoa hela kutoka mfuko wake na akatoa mchango kwa ajili ya misikiti. hapo watu pia wakaanza kujitolea, na katika muda wa miaka 2 80% misikiti ukamalizika. kisha janga la korona likatokea na kipato cha watu kikapungua. hapo ujenzi ukasimama. tukamwendea na tukamwambia kwamba tunataka kumaliza msikiti wetu, lakini tunahitaji milioni 150, na tulikuwa na nia kwamba labda markaz itatusaidia. amir saheb alisema kwamba markaz haitatusaidia na nyinyi mnaweza kujisaidia wenyewe. alituuliza kwamba nini ni wangapi, tukamwambia kwamba sisi ni 160. amir saheb akasema kwa ibtisamu kwamba kila mmoja kama atoe paundi 1.25 basi hela hiyo inaweza kupatikana. anasema mwanzoni hatukuwa na imani kwamba kazi hii inaweza kufanywa, lakini tulipofuata nasaha yake basi wahamadia wakapata mapenzi na jaziba na wakaanza kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa misikiti, na marehemu mwenyewe pia akatoa hela nyingi kwa ajili ya ujenzi huo. hivyo katika mwaka wa miaka 3, muda wa miaka 3 ujenzi wake ukakamilika. kisha amir saheb alikuwa na uhusiano mzuri na watu wasio wa ahmadia. luqman hakim saifuddin saheb ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya dini ambaye si ahmadia anasema kwamba mimi naona kwamba marehemu alikuwa mtu mkubwa ambaye daima alikuwa anautanguliza ubinadamu. alipokuwa anaenda sehemu fulani alikuwa anatoa msisitizo kwamba kivipi tunaweza kukaa kwa pamoja, tunaweza kufahamiana na kuelewana na kuheshimiana. anasema kwamba mambo haya ni wajibu wetu sisi sote, yani waahmadia na watu wengine wa indonesia, kwamba sisi tufuate nyayo zake na nasaha ambazo ametupatia tujitahidi kuzifuata. hitilafu na mtafaruku zilizopo baina yetu zinakuwa sababu ya kusambaza chuki, tunapaswa kuziondoa. katika indonesia kuna mbalozi wa tunis bwana zahiri saheb anaandika ya kwamba nilijifunza kutoka amir saheb jambo hili ya kwamba sisi kivipi tunaweza kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na ahle bait na maulama, na tunaweza kufuata mafundisho yake ijapokuwa waahmadia walizulumiwa sana, wakatukanwa sana. uzra amesema kwamba katika indonesia watu walizulumiwa, wakakabiliana na upinzani mkali, lakini amir saheb akaendelea kuwasaidia waahmadia. anasema kwamba waahmadia walizulumiwa, wakatukanwa na wakatendewa bila uadilifu, lakini hata hivyo amir saheb alitufundisha kwamba sisi tunapaswa kuitumikia nchi na ubinadamu kwa ikhlasi na kwa unyofu, kwani hii ni itikadi ya waahmadia wa dunia nzima kwamba mapenzi kwa wote bila chuki kwa yote. mimi natoa ushahidi kwamba amir saheb alikuwa mpendwa wa allah, alikuwa ulama mkubwa na alikuwa na khulqa njema sana. kuna kiongozi wa shirika la kitaifa bi nia sharifuddin saheb anaandika kwamba amir saheb alikuwa na njia ya kipekee ya kuongea. alikuwa anaongea kwa wema na kwa upole, na kutoka maongezi yake hisia za kuipenda nchi zilikuwa zikionekana wazi, kana kwamba maongezi yake yalikuwa kioo cha mapenzi kwa wote bila chuki kwa yote. sisi tunatoa ushahidi kwa marehemu alikuwa mtu mzuri sana na alikuwa kiongozi ambaye daima anaongea na watu kwa imani na kwa mapenzi. mirajuddin shah sahab anaandika kwamba alipokuwa amiri, jumuiya ya indonesia ilikabiliana na upinzani mkali wa ahmadia, wakashambuliwa katika maeneo mbalimbali. yeye akakabiliana na upinzani wote kwa ushujaa mkubwa. hata viongozi wa serikali pia walikuwa wakimheshimu sana. bwana mosum saheb ambaye ni mwalimu mkuu wa jamia ahmad indonesia anasema kwamba amir saheb alikuwa anaupenda ukhalifa sana,
tulikuwa majirani, hivyo tulikuwa tunaenda misikitini kwa pamoja, na kila alipokuwa anaenda kwenye ziara alikuwa ananiambia kwamba naenda kuzitembelea jamaat fulani na fulani, na alikuwa akinisihi kwamba mimi pia niende kuzitembelea. Alikuwa anaijali Jamia Ahmadiyya, alikuwa anawasihi wanafunzi wa Jamia Ahmadiyya kwamba nini, kwa kuwa mtakuwa wabashiri, hivyo mujitahidi kuwa mfano kwa jamaat. Na alikuwa ananipa mwongozo vile vile, na alikuwa ananiambia kuhusu wanafunzi mbalimbali kwamba mwanafunzi fulani ana mapungufu gani, hivyo ujitahidi kumurekebisha. alikuwa na shauku ya kujua kuhusu hali za wanafunzi wa Jamia Ahmadiyya. Irshad Mali Saheb ambaye ni mbashiri wa jamaat nchini Marekani anasema kwamba mimi nilisoma na Basi Saheb katika Jamia Ahmadiyya na tulikuwa tukiishi kwenye chumba kimoja. Nikapata nafasi ya kumwona marehemu kwa ukaribu. Alikuwa na hulka njema sana, alikuwa mcheshi mzuri, alikuwa mchezaji mzuri wa badminton, daima alikuwa anashinda. Yeye aliniambia kwamba alipokuwa anaenda kusoma Jamia Ahmadiyya Rabwa, katika siku zile zile akapata ofa kutoka kampuni fulani kwamba itumiki kampuni ile kama mchezaji. Hapo baba yake Maulana Abdul Wahid Saheb akapata wasiwasi kwamba Abdul Basit asiji akaacha nia ya kwenda Jamia Ahmadiyya. Marehemu akaniambia kwamba nilipoona kwamba baba yangu ana wasiwasi, nikampatia yakini kwamba mimi sitaacha dini kwa ajili ya faida za dunia, na hapo akakataa kukubali ofa ile, na maisha yake yote ni shahidi kwamba yeye akatanguliza dini juu ya dunia na akatimiza ahadi yake. Alikuwa anaupenda ukhalifa, alikuwa anajitolea sana kwa ajili ya ukhalifa. Alipokuwa mwanafunzi alikuwa karibu sana na Khalifa Msi Salis rahimahullahu taala. Sisi tulikuwa tunasema kwamba khalifa mtukufu anakupenda mno. Hivyo katika kila zama na kwenye kila ukhalifa yeye alionyesha mfano wa ikhlas na unyofu. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu na amnyanyue kwenye daraja, na aendelee kuijalia jumuiya ya Ahmadiyya wabashiri na watumishi kama yeye. Mimi pia daima kama nilivyosema kwamba nimemwona akinitii kwa moyo wote. Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia watu wengine ambao wachukue nafasi zao, na wabashiri wa Indonesia na wabashiri wa dunia wanapaswa kuiga sifa zake na mifano yake. Mambo haya si mambo ya kale. Hawa ndio watu waliokuwa katika zama hizi ambao walitanguliza dini juu ya dunia na wakatimiza haki ya wakfu wao. Anayefuata ni Bi Zainab Ramazan Sahiba, alikuwa mke wa Yusuf Asman Kambolaya Sahib, mbashiri wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadi Tanzania. Mama huyo akiwa na umri miaka 70 alifariki dunia katika siku za nyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mume wake bwana Yusuf Asman Kambolaya Sahib anasema kwamba mke wangu alikuwa mwema mno na alikuwa akishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamaati. Alikuwa na uhusiano mzuri na majirani, alikuwa na wajali watu maskini na mayatima, alikuwa anawaheshimu sana wabashiri, alikuwa kwenye mstari wa mbele katika swala la kujitolea na kwenye michango. Alikuwa anawatendea Waahmadiyya wote kwa ikhlasi. Tangu miaka 2.5 alikuwa na marazi ya kansa, akapatiwa matibabu kutoka madaktari wazuri, lakini mpango wa Mungu kwamba alifariki dunia katika siku za nyuma. Anasema kwamba katika mazishi yake kutoka Tabora na kutoka maeneo mengine watu wapatao 1,000 walikuwepo, na watu wengi wasio wa Ahmadiyya pia walishiriki kwenye mazishi yake. Ana mabinti 3 na vijana 3 ambao wana familia zao. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Anayefuata ni Alima Begum Sahiba, mke wa Sheikh Abdul Qadir Sahib Darwesh Qadian, aliyefariki dunia mwezi uliopita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa na sifa ya kuswali, mwenye kufanya subira, na alikuwa na unyenyekevu na ucheshi. Alikuwa anafanya juhudi ya kuwawezesha watoto kuswali na kusoma Qur'ani tukufu.
alikuwa anawafundisha watoto qurani tukufu. Alikuwa anasema labbaik juu ya kila amri ya ukhalifa. Ijapokuwa alikuwa na hali ya chini, lakini alikuwa anawasaidia watu mbalimbali. Na katika siku za jalsa salana nyumba yake ilikuwa inajaa na wageni. Alikuwa anawatumikia wageni kwa hulka njema na alikuwa anawahudumia kwa wema. Marehemu alikuwa musi. Mwana wake Sheikh Nasir Wahi Saheb ambaye anaitumikia jamaat kama kaimu administrator Nur Hospital. Ana mabinti watatu ambao wanaishi nje ya nchi. Mwenyezi Mungu amghofirie na amrehemu marehemu. Marehemu anayefuata ni mheshimiwa Mele Anisa Episai Sahiba wa Kiribati. Hali za maisha yake ni za ajabu na pia tukio la kukubali ahmadia pia lina aina yake. Mama huyo alikuwa mwenye hulka njema na mwenye ikhilasi na unyofu, aliyefariki dunia katika siku za nyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umri wake ulikuwa ni miaka 73. Khwaja Faiz Saheb mbashiri wa Kiribati anasema ya kwamba Mele Anisa Episai Sahiba alikuwa muislamu na muahmadia wa kwanza wa Kiribati jamaat. Alipata nakala ya Qurani tukufu kwenye kona hii ya dunia. Ni sehemu ambapo ni vigumu kupata Qurani tukufu au hata vitabu vingine. Alipoanza kusoma tafsiri ya Qurani tukufu, mama huyu akapata athari kubwa na akakubali Islam kwenye moyo wake, na kuanzia wakati ule akaanza kuzingatia hijabu. Hivyo mbashiri wa kwanza wa jumuiya Hafidh Jibrail Sahib alipofika Kiribati akawauliza watu kwamba katika nchi hii kama kuna muislamu. Wote wakaashiria upande wa Mele Anisa Episai Sahaba kwamba huyu ndiye aliye muislamu wa nchi hii. Hii ni fadhila ya Allah kwamba mama huyo alipokubali Islam moyoni mwake katika mwaka huo huo, sawa na mwongozo wa Khalid Msirabi rahimahullah taala, mbashiri wa jamaat akafika huko. Hapo mama huyo akaanza kuwahubiri watu wa familia yake na marafiki zake hata kabla ya kufika mbashiri. Na katika nchi hii ndogo iliyokuwa na wakazi wa 100,000, jambo hili likapata umashuhuri kwamba mama huyu amesilimu. Mbashiri wa jamaat Hafidh Jibril Said alipofika Kiribati, Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia Sultane Nasir, yani msaidizi wake, ambaye alikuwa tayari kwa ajili ya jamaat. Mama huyu alikuwa maarufu kwa sababu ya uislamu wake na kwa sababu ya kuzingatia hijabu. Mbashiri wa kwanza wa jamaat Jibril Sahib alipofika Kiribati, mama huyu akafanya bayati na akaingia katika jumuiya ya Ahmadiyya na akafanya mpango wa makazi ya mbashiri wa jamaat. Kisha akaanza kufanya mahubiri. Watu wengi wakaingia katika jamaat kwa sababu ya mahubiri yake. Alikuwa anaipenda sana jamaat, alikuwa akiwaheshimu wabashiri. Ijapokuwa alipingwa sana, lakini imani yake haikuzofika. Alikuwa anazingatia hijabu katika sehemu zote na mawazi yake yakawa njia ya mahubiri kwa wengine. Watu walikuwa wakifanya zihaka, walikuwa wanamtukana, walikuwa wanajadiliana naye, walikuwa wanamzarau, lakini mama huyu hakuacha hijabu yake na akawaachia watu wote mfano mwema. Akasema kwamba kuzingatia hijabu ni kwa ajili ya Mungu, hivyo kwa nini niwe na fikra kwamba watu wanasema nini. Mwanzoni alipokubali Islam na alikuwa hajui jinsi ya kuswali, hivyo akaanza kufanya ibada bila kusujudu. Baba yake alipoona kwamba anafanya ibada kwa njia tofauti akapata hasira na akampatia onyo la kuchana Qurani tukufu. Hapo mama huyo akamwambia baba yake kwamba sasa uchane kurasa za Biblia ambamo kuna habari za kusujudu kwa Isa mbele ya Allah. Akaendelea kusimama kidete juu ya itikadi yake. Mbashiri alipofika huko akajifunza swala na akawafundisha wengine. Katika nchi hii watu walipokuwa wanaiona Islam kwa jicho baya, mama huyo akasimama kidete juu ya itikadi yake na alikuwa hamwogopi yeyote isipokuwa Allah.
kwa sababu ya sifa zake hiyo kulikuwa na haiba yake kwa wengine juu ya watu wengine na hii ni fadhila ya allah kwamba kwa sababu ya haiba yake na uimara wake wa kidini wanasiasa walipata athari njema kutoka kwake kwamba jumuiya ilipata usajili na wanasiasa wakatoa msaada kwenye kusajili jumuiya na katika uwepo wake watu walikuwa hawapati nguvu ya kuongea zidi ya islam watu wengi walikuwa wakimjua wakimfahamu hivyo katika uwepo wake walikuwa hawapati nguvu ya kuongea zidi ya islam daima alikuwa anaweka nyumba yake wazi kwamba watu waje na waamulize maswali mbalimbali alikuwa akiwasihi wote kuhusu swala na alikuwa amefanya nyumba yake kama kituo cha sala kijana wake ahmad ipisai alipofika kwenye umri wa ujana wake ye akamtoa wakfu na akampeleka jamia ahmadia ghana watu wakajaribu kumzuia kwamba kwa nini unamtuma kijana wako huko wao watamua kijana wako lakini ye akamtuma kijana wake kwa ufahari lakini huo ulikuwa mpango wa allah kwamba baada ya kufika afrika ahmad episai akapata marazi ya malaria na akafariki dunia wakati ule watu wakaja na wakasema angalia dini ya islam ni ya uongo ndiyo maana kijana wako amekufa lakini mele anisa episai saiba hakujali mambo yao na akaendelea kusimama kidete juu ya islam na akaanza kufanya kazi na mahubiri zaidi na imani yake haikutetemeka na haikupungua na watoto wake wengine pia wakaendelea kusimama kidete juu ya islam na akaendelea kufanya mahubiri ameacha nyuma mabinti watatu na kijana mmoja mwenyezi mungu awajalie subira na awasaidie ili waweze kuiga sifa za mama yake na waweze kuitumikia islam na ahmadiyat mwenyezi mungu atie baraka tele kwenye mbegu ambayo mama huyo ameipanda huko na sawa na tumaini lake kisiwa hicho kiingie katika jumuiya mwenyezi mungu aijalie jumuiya ya ahmadia kina mama walio mfano wake wenye jaziba ya kufanya mahubiri na wenye kusimama kidete juu ya imani yao mwenyezi mungu aendelee kuijalia jumuiya ya ahmadia mama ambao wametimiza haki ya mahubiri hata zaidi kuliko wabashiri mwenyezi mungu amghufirie na amrehemu na amnyanyue kwenye daraja الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله